wangu ambao walinichagua kwanza, jambo la kwanza, nawashukuru sana kwa sababu walinipigia kura kwa wingi, ni kama vile walipewa dawa. Wengine wakapata shida kwa jua kali, wengine wakapata shida kwa kupata mvua. Na mimi kwa sababu waliniunga mkono vile vile nilivyoahidi, ni kwamba siwezi kuwaaibisha. Hilo jambo waoga nalo kichwani. Siwezi kuwaaibisha, siwezi kuwa let down. Nitafanya yale mambo yote ambayo nilisema nitatimiza, nitatimiza. Na wapi anahitaji support yao ili wakati tunatimiza nisikose support yao. Maana kuna mambo mengine nitawahitaji ili nitemeze maneno kutimiza malengo. Kwa hivyo mtu akiwa na swali, akiwa na shida yoyote, mlango uko wazi. Akija kwangu nitamshughulikia vile ninavyotakana, kazi iweze kwenda mbele. Kwa hivyo mtu asinikatalie kwa mbali. Anasema atakimkujia atatukata hapa. Mimi vile vile niko nimeahidi nikiwaambia tuomba kura, ni hivyo hivyo na nia ni hiyo hiyo, malengo ni yale yale na watu ni wale wale, ahadi zangu zile zile nitatimiza, na wenye nipe support tuweze kushirikiana. Kwa sasa hivi nawashukuru wote. Na tuishi kwa amani, hata kama uje nipigia. Mimi nitatimika tu. Sasa sio kujana na nipigia na nipigia. Lakini tukikuwa tunajua maeneo fulani nimepata nyingi, maeneo fulani sijapata nyingi. Lakini sio kujana na nipigia na nipigia.